Naam msikilizaji, hii ni sehemu ya 4 simulizi inayomhusu binti Ayanda. Najua umeisubiri kwa hamu sana. Sehemu ya 3 tulipoishia ni pale ambapo binti Ayanda aliambiwa msubiri Nolan mpaka pale atakaporudi. Ni kweli Nolan amerudi, lakini akiwa amelewa sana. Binti Ayanda alituambia kwamba alimhurumia sana na kumsaidia katika zile porukushani za mtu ambaye amelewa. Kumbuka hii ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya mfanano wa kuzaliwa, birthday ya mapacha hawa. Namzungumzia Nolan pamoja na Nilan. Binti Ayanda katika sehemu ya 3 alituambia kwamba nilimhurumia na kumshika mkono, nikamnyanyua na kumkokota hadi bafuni akiwa na nguo zake. Nilifungua maji na kummwagia ili aweze kuoga mwenyewe, nia na madhumuni kwamba ile hangover iweze kutoka kichwani mwake. Basi baada ya lile tukio nilitoka nje na kurudisha ule mlango. Lakini nikawaza kwamba vipi akiwa katika wakati mbaya sana? Vipi kama akizidiwa zaidi na kuanguka bafuni? Hii itakuwa ni kesi ya nani? Si mimi ambaye nitaingia katika hii kesi. Lakini nikawaza kwamba vipi kama akiwa amesaula nguo zake? Ayanda aliendelea kutuambia kwamba niliweza kurudi mpaka mlangoni, nikaanza kuongea kwa sauti ya kujihami vile. Oh, Nolan, nakuja huko. Uko sawa kweli? Naingia tafadhali, naomba usi. Lakini Nolan alikuwa kimya. Ndipo binti Ayanda alisukuma mlango na kuingia ndani. Alichokiona mimi na wewe hatukifahamu kwamba ni kitu gani ambacho alikiona huyu binti Ayanda. Binti Ayanda katika hii sehemu ya 4 anaendelea kutuambia kwamba nilikuta Nolan yuko chini amelala mule bafuni, maji yanamwagika tu, yani hajielewi kabisa kwamba yupo sehemu gani. Sijui alikuwa kazimia huyu au ni kitu gani, mimi nilikuwa sijui. Niliogopa kwa kweli, haraka sana nilifunga maji kwanza, kisha nikamnyanyua huku nikiita jina lake. Nolan, Nolan. Kumbuka huo ni usiku, naelekea saa 6 kabisa na bado niko nyumbani kwa Nolan. Nolan, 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 imekuwaje kwani wewe Nolan? Ni pombe au ni kitu gani kinakusumbua Nolan? Au ni chakula ulichokula Nolan? Nilipata hofu sana. Na kitendo cha kumnyanyua mimi siwezi. Ni mwanaume mzito, halafu ameloana maji mwili wote, yuko hoi bin tabani, hata hawezi kuzungumza chochote kile, macho amefumba. Nikasema kwamba leo kazi ipo. Leo kazi ipo. Nifanye nini mimi Ayanda? Sina wa kumomba msaada. Vipi kaka watu kama amedhurika ama atazidi kuumia hapa chini bila msaada wote? Nitalifanya nini mimi? Basi nilimnyanyua vizuri na kumkalisha. Hapa ni bafuni msikilizaji. Lakini bafu za wenzetu unaweza hata ukakaa kutenga chakula chako pale tuwali twako na tu maharage ukala kabisa bila tu harufu chochote kile. Si vyo vitu vile bafu zetu zile za mtaani zile. Yani bafu lilikuwa liko safi, sikuashua bwana. Yani palikuwa safi kupita maelezo. Basi nilimkalisha na kumwagia maji tena. Lakini safari hii nilimvua shati na suruali yake, japo kwa shida sana kwa sababu alikuwa hawezi hata kunyanyua mkono. Nolan alibaki na boxer tu, yani ile bukta ya ndani kabisa. Nilisogeza uso wangu hadi karibu kabisa na pua yake pamoja na mdomo wake kuangalia kama huyu mtu bado yu hai ama ni aje hapa. Naogopa mimi jamani kupewa mikesi. Nilianza kupata matumaini na nguvu zaidi baada ya kugundua bado kwamba Nolan alikuwa yu hai na anapumua, lakini yuko hoi kweli kweli. Nolan tafadhali, amka basi, mimi siwezi kukunyanyua mimi. Amka tafadhali. Lakini ni kama nilikuwa napiga kelele tu za bure. Nilichukua sabuni nikafungua maji tena taratibu na nikaanza kumwogesha kama mtoto. Sasa kichwani huko ndo balaa, na asugua bichwa lake na kulimwagia maji kama vile pumpkin. Maji mengi ya kutosha angalau hizo nyaya zilizokata mawasiliano zigusane tu aweze kuzinduka huyu kenge. Nilifanya vile lakini wapi. Nilimaliza kumwogesha
na ilinilazimu kumburuza Nolan hadi chumbani, kwani sikuweza kumnyanyua tena. Nilimweka chini kwenye zulia lililokuwa limetandikwa vizuri sana pale chumbani kwanza, kisha nikachukua taulo kutoka kabatini mwake na kumfutafuta maji mwilini mwake vizuri. Jamani, acheni tu msikie. Hii simulizi nitaendelea kukaa nayo katika moyo wangu daima, na ndio maana nimeamua niwasimulie mimi haya leo. Yaani mimi katika hii nyumba ya Nolan nilikuwa nina kazi kubwa na mtihani mgumu sana. Sijui, kila mmoja na kwake. Maana unaweza kaona kwako ni mazito, kumbe wengine ni mazito zaidi. Mtu mzima hajiwezi, yani kumgeuza tena mwanaume yuko hoi na libukta lake lile wewe. Alafu mkaka mwenyewe ndo huyu ananisumbua akili yangu. Kende zake ndo nilikuwa naziona pale kwa mbali. Yani ilikuwa inatesa moyo wangu kweli na mapenzi. Yani japo alikuwa hajali nyie. Hebu nitulize akili mimi, nisiwezi kuharibu dakika za jioni. Alafu yuko hoi hapa, hata jitambui, na mimi akili yangu ndo ndanienda kasi kweli. Basi nilimaliza kukausha maji mwilini mwake. Nikiwa nimemlaza chali, nikamfunika vizuri na lile taulo kuanzia kiunoni hadi miguuni linapoishia lile taulo. Wakati huo tayari nilikuwa nimeshachukua boxer nyingine safi na kavu ili niweze kumbadilisha. Taratibu bila uoga, mimi nikiwa nimemfunika. Jamani, sioni kitu, nimemfunika tu nipitishe mikono yangu kwa ndani ili nitoe ile nguo yake ambayo imeloana na kuweza kumbadilisha nyingine. Kwa sababu nilishindwa kumwacha na ile nguo mbichi. Ni aibu. Nilimvua taratibu na kuitoa ile kabisa. Yaani nilikuwa sioni kabisa. Narudia kusema jamani, mzii mkanukuu vibaya hapa. Kusema kwamba huwa aenda muongo, yani utakuwa umechungulia kende zake wewe. Hapana. Mimi nilimfunika tu taulo, nikawa naingiza mikono yangu kumbadilisha yule kaka watu jamani. Sina hiyo tabia mimi. Lakini kuna vitu nilikuwa na vigusagusa jamani humo ndani. Nilimaliza kumvua, nikamvalisha boxer nyingine kavu kabisa, kisha nikamtoa ile taulo na kuiweka pembeni. Nikaanza kazi ya kumtoa pale chini kumweka kitandani. Hakika nilifanikiwa, lakini kwa taabu sana. Jasho jembamba liliweza kunitoka mpaka kwenye meno, msikilizaji. Nikachukua shuka lililokuwa pembeni na kumfunika vizuri, na niliweza kuhakikisha kwamba yuko vizuri kabisa, hana shida yoyote ile. Hapo ndipo nikakumbuka kwamba kuna kiumbe mwingine ambaye niliweza kumpelekea keki, sijui kama amekula au kaiacha ile keki kama kawaida yake. Jamani, mimi nilikuwa nina majukumu ambayo ataniua mwaka huu. Taratibu nikaanza kutoka mule ndani huku nikimweka sawa Nolan pale kitandani. Nilimfunika shuka vizuri huku nikimgusa usoni na sehemu za shingo kwa kiganja changu mimi mwenyewe kwamba yuko fresh. Yaani kama nampima homa vile. Yaani sijui nimekuwa ni mfanyakazi, sijui nimekuwa ni nesi, sijui nimekuwa ni tabibu, yaani sijui ni daktari. I don't know. Ghafla nilishika mkono wangu kwa nguvu sana. Nilishtuka huku nikipiga kelele, "Mama, nini hiki jamani? Ni Nolan au jini?" Saa ngapi Nolan hajaamka pale kitandani na kunikamata mkono wangu kwa nguvu. Ndio nageuka kushtuka sasa. Kumbe ni wewe. Yaani hapo ndipo akili yangu ilishahama tayari. Nikamwambia kwamba utakuja kuniua Nolan. Utakuja kuniona na pressure kabisa. Kumbe umeamka, lakini ulikuwa unanitesa tu bure leo. Nikaanza kujiongelesha pale kwa hasira, lakini kwa sababu ilikuwa inaboa. Yaani mtu umeliangaikia kule, umelikokota, kumbe liko macho lisilo la kutega. Nolan aliweza kunivuta mkono kwa nguvu sana. Sijui hata hizi nguvu alikuwa ametolewa wapi. Wakati nimeteseka kumkokota na kulihudumia mimi hadi pale lilipofika pale kitandani kwa mateso sana. Kaambia Nolan, niache bana. Kabla sijaendelea kuongea, Nolan aliweza kuniziba mdomo wangu na alinivuta hadi kitandani kwake. Akaamsha vilivyolala sasa. Nolan alionekana ni mwenye nguvu sana. Nikaanza kuwaza pale, usikute alikuwa ananigizia tu muda wote huyo mshenzi. Nolan, niache tafadhali. Hajifutani wako bana. Nolan bana, usinishike bana. Niliendelea kulalamika pale, lakini moyoni mwangu nilitamani aendelee kufanya vile. Si ile kwamba moyoni kwamba nataka. Maji yalishanifikia shingoni mimi. Tayari nilikuwa yani
sielewi mtoto wa kike. Ni muda mrefu sana nilikuwa na hisia juu yake, na leo acha aweze kuimaliza mwenyewe. Akati kiu yangu ya muda mrefu ambao nilikuwa nayo. Muda huu nilihisi sio mimi kabisa, kwa sababu akili yangu ilikuwa nawaza mambo ya kuchikuchi Hotahedo, nikisahau usumbufu wote ambao Nolan amenifanyia pale. Nolan alinikamata kisawa sawa, nikaona hapa leo hatoki mtu leo. Nolan alinikaribia kabisa kwa ajili ya kuvunja ile amri ya 6. Nilikuwa tayari kwa kila kitu mimi, kwa sababu nilikuwa Hoi bin Taban. Lakini kabla tujianza kuingia kwenye ile bahari ili tuweze kuogelea pamoja tujue kwamba mshindi ni nani, Nolan aliweza kunisukuma kwa nguvu na kuanza kunifokea kwa sauti. Ayanda. Kwa nini unaruhusu hili liwe wewe? Ondoka chumbani kwangu haraka sana. Ondoka haraka sana. Unajua msikilizaji, nilianza kuishiwa pozi. Huyu jamaa anavuta nani uganje yao? Yaani nguvu zote zilinishia mwilini mwangu. Yaani kiranga chote kwisha. Yaani mbicho wote niliona aibu. Maneno yale makali yalikuwa ni kama kisu kikali sana chenye moto juu ya kidonda kibichi ambacho kilikuwa kinahitaji matibabu. Nilinyanyuka kimya kabisa kutoka mule ndani, nikiwa sina hata lepe la hamu tena la kuwa karibu na ule mwendazimu ule. Hivi mtu anakufukuzaje vile kwamba huyu jamaa vipi huyu? Jogoo hapandi mtungi. Basi niliamua kunyanyua taulo pale la kwake lililokuwa pale pembeni na kujifunga mimi, kwa sababu tayari nishaanza kusaula nguo hadi chumbani kwangu. Nilijisikia vibaya sana. Nilianza kulia kwa sauti ya juu sana nilivyofika chumbani kwangu. Kilio cha uchungu na majuto kwamba kwa nini mimi? Why always me? Kwa nini Nolan ananifanyia vitu kama hivi? Alafu chanzo ni yeye, ndiye ambaye alinivuta pale kitandani. Nililia sana. Mapenzi yananitesa mimi kwa sababu nilitamani kukata kiu yangu usiku wa leo, lakini nimeishia kufukuzwa kama mbwa tena na bosi wangu alianzisha mashambulizi yeye mwenyewe. Nilianzisha kilio mimi kwa hasira sana. Nilivaa nguo nyingine ambayo nilikuwa nimevaa asubuhi nilipokuwa nakuja kazini, maana kile kigauni kingine yani tayari hakina hali, na nilianza kukiacha chumbani kwa Nolan. Amekichana zile porukushana jaribio la mizagamwano pale. Kwa nilivaa haraka nikachukua pochi yangu na kuanza kuondoka huko nikilia sana, bila kujali kwamba ulikuwa na usiku mkubwa sana. Yani nilitamani hata nitoke huko nje, nitembee tu barabarani, gongo hata na pikipiki au gari lote ile, nipotelee huko duniani huko. Ukisikia mapenzi yanayoran dunia, ndio huko sasa. Nilichanganyikiwa mimi kabisa, yani nilitoka hadi nje getini pale. Lakini muda huo tayari walinzi walishaniona kwa namna nilivyokuwa, yani kisaikolojia, maana nilionekana siko sawa kabisa. Basi walinzi waliweza kunizuia kutoka nje kwamba, "Madam, kwa nini uko hivi? Usitoke." Naomba mniache tafadhali niondoke. Nataka niondoke mimi. Nilishindwa kujizuia tena. Mbele ya wale walinzi nilikaa chini na kuanza kulia sana. "Hapana dada. Naona huko sawa. Kwa hiyo hatuwezi kukuruhusu utoke nje, alafu ni usiku huu, kumbuka dadangu, tafadhali. Hii ni kwa usalama wako tu." Muda huo alitoka nje Nolan akiwa kavalia pants na vesti kwa juu, vesti ambayo ilikuwa ni nyeupe. Vipi boss? Kuna usalama? Kwa sababu madam hatumuelewi. Ndio maana tumemzuia siweze kutoka nje kwa sababu usiku umeenda sana. Aliongea mmoja kati ya wale walinzi ambao walikuwa pale. Salama kabisa wakuu. Acha nirudi ndani. Naweza kurudi ndani. Ni kweli hayuko sawa. Aliongea Nolan akiwaambia wale walinzi. Sawa boss. Naomba muwe na usiku mwema. Muda huo Nolan aliweza kuninyanyua pale chini na kuniambia kwamba tafadhali aenda. Naomba rudi ndani kwa sababu huwezi kuondoka muda huu. Usiku umeenda sana. Alinishika mkono huyu mwanaume hadi ndani. Muda huo hasira mimi ziko hapa. Hebu achia mkono wangu huko.
niliongea kwa sauti kali baada ya kuingia ndani, lakini Nolan aliweza kushika mkono wangu kwa nguvu sana hadi chumbani kwangu, yani kwenye kile chumba ambacho huwa anatumia siku zote. Yani muda huu tulikuwa kama ni mtu na mpenzi wake tu, sio bosi tena au mfanyakazi wake. Jinsi tulivyokuwa tunavurugana pale, yani shika ni kushike, nguo kuchanika, patashika ya kutosha kabisa. Ayanda, tuliza akili yako kwanza. Tazama unapiga kelele usiku wote, unawapa tu faida. Alafu yani umenidhalilisha kabisa yani. Pale nje mbele ya walinzi. Hivi unadhani kwamba hawa walinzi watatuonaje sisi? Yani unataka uwafikirie kwamba sisi ni wapenzi? Unataka uanze kuzungumza vitu gani eti? Unataka waseme bosi anakula kuku na mayai yake? Nolan aliongea kwa sauti ya chini kidogo tulipokuwa ndani. Hivi Nolan, unatoa wapi ujasiri wa kuniambia hayo? Na hayo yote sababu ni nani kama sio wewe? Tazama hadi muda huu nipo hapa. Vipi kuhusu nyumbani Nolan? Umeweza kuwaza hilo kweli? Au unaona kabisa kwamba mimi labda nimetoka tu mbinguni nimekuja hapa? Mimi nimetoka nyumbani Nolan. Haya yote chanzo ni wewe. Ni makosa yako Nolan. Basi niliongea huku nikianza kulia tena. Nolan alishuka chini akiwa amepiga magoti, huku machozi yakianza kumtoka mwanaume huyu, huku sauti yake ikianza kubadilika sana. Nimekosea Ayanda. Sikutaka kufanya vile. Umenisaidia sana Ayanda. Nilikunywa pombe kupitiliza na bila wewe ningekufa. Leo nilikuwa katika hali mbaya sana Ayanda. Ila mimi nakushukuru kwa kila kitu Ayanda. Samahani pia kwa kile nilichotaka kukifanya Ayanda, kwa sababu haikuwa akili yangu, ilikuwa ni akili ya pombe tu Ayanda. Nilitaka kufanya kitu ambacho hakikuwa tayari kabisa, haikuwa hiari yangu. Nisamehe. Alizungumza Nolan kwa uchungu sana huku akitiririkwa na machozi. Nilimfunga mdomo wake kwa mkono wangu kisha nikamuuliza kwamba Nolan, naomba kuwa mkweli na muwazi. Hivi ina maana kweli kwamba hujawahi kunipenda hata siku moja? Nolan, naomba nijibu tafadhali. Naomba uniambie ukweli. Lakini Nolan alikaa kimya kwa muda bila kujibu chochote. Akaanza kuniambia pale kwamba Ayanda, mimi sijawahi kukupenda. Sijawahi kukupenda na siwezi kuwa na hisia na wewe hata siku moja. Naomba unisamehe sana katika hili. Bali niweze kukuambia kwamba ile haikuwa ni akili yangu pale kitandani. Aliongea Nolan kwa sauti ya chini sana. Nikamwambia Nolan, hapana, unanidanganya Nolan. Unanidanganya kabisa. Macho yako na moyo wako uko sahihi, lakini kinywa chako kinaongea uongo ambao unadiriki kuutengeneza hapa Nolan. Bwana, wapi nianze kuanza kulia upya? Huku nikimpiga ngumi ambazo hazina hata kilo kifuani kwa Nolan. Unajua tena mapenzi. Mimi ndo nishachachuka hivyo, yani love kind kwenye moyo wangu. Ndipo Nolan alinishika mkono yangu huku akinitazama usoni. Akaniambia kwamba Ayanda, moyo wa kupenda au hisia za mapenzi zilishakufa siku nyingi sana ndani ya moyo wangu. Mimi sina hisia tena za mapenzi. Kama utachukua uamuzi wa kunipenda mimi, ni kitendo ambacho utajiumiza wewe mwenyewe Ayanda. Mimi ni kama mfu anayetembea, it's like a walking dead. Nolan aliendelea kuzungumza kwa machozi. Nisikilize kwa makini Ayanda. Ilikuwa ni siku moja. Siku ambao niliumiza upande wangu mmoja wa moyo wangu ambao bado haujapona hadi leo. Una kidonda ambacho kamwe hakiwezi kupona kwa dawa yote ile. Ni kwa sababu ya mwanamke mmoja ambaye nilikuwa nampenda sana. Na si mwingine bali ni Doris. Ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Mwanamke ambaye aliyekuwa dunia yangu ya pili. Mwanamke ambaye nilikabidhi kwamba yeye ni kama oksijeni yangu, kwamba bila yeye siwezi nikaishi mimi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya graduation, tulipokuwa tukihitimu chuo kikuu, mimi na pacha wangu Nilan. Siku hii nilimwalika Doris kwenye party iliyofanyika kwenye ukumbi mmoja maarufu sana hapa jijini. Usiku huo mara baada ya sherehe, Doris
aliweza kunishawishi sana kunywa pombe kwa mara ya kwanza. Sikuwa na kauli mimi mbele ya Doris kwa sababu nilikuwa nikimsikiliza na kumpenda sana. Nikanywa pombe na kulewa sana vikali. Nilimfurahisha Doris ambaye aliniona mshamba na kuwa namtia aibu kila siku kwa kuwa sikupenda kunywa pombe pale ambapo ningelitoka na yeye dhidi ya marafiki zake. Nilikuwa na kunywa juisi tu. Lakini siku ile nilikunywa pombe kwa ajili ya kulinda penzi, kwa ajili ya kumsitiri mpenzi wangu, kumlinda na kumfurahisha Doris. Ayanda. Sherehe ilipoishi ilibidi turudi nyumbani kwa sababu sikutaka pacha wangu ajue kama nilikunywa pombe. Siku hii nilijikaza na kuendesha gari, lakini pacha aliona kabisa siko sawa. Akanisihi kwamba, brother, tuache gari, tulaze pahali tuweze kurequest usafiri tuweze kurudi nyumbani, lakini nilimpinga vikali kwamba hapana pacha. Ayanda. Hii ndio siku ambao nilipoteza furaha yangu, nilipoteza furaha ndugu yangu. Kauli ambayo haiwezi kufutika katika akili yangu ni pale ambapo alikuwa anazungumza kwamba kaka, umeniua kaka. Ndio kauli pekee ya mwisho ambao Nilan niliweza kuisikia hadi leo akitoa. Sababu haya yote matatizo ndugu yangu ni kwa sababu nilimsikiliza mwanamke kuliko kumsikiliza pacha wangu. Ni yule mwanamke Doris ambaye namchukia hadi kizazi chake na yachukia mapenzi ya Ayanda. Natoa wapi ujasiri wa kupenda tena ikiwa pacha wangu hana furaha katika maisha yake? Napata wapi ujasiri wa kuwa na furaha? Mpenzi wa kweli niliyebaki naye ni pacha wangu tu. Ndiye ambaye nadiriki kumuonesha upendo aweze kuwa na furaha. Hawezi kuniumiza kamwe pacha wangu. Siwezi kupenda tena Ayanda. Siwezi, I can't do that. Nolan alimaliza kuzungumza lakini bado aliendelea kumimina machozi kama mtoto mdogo. Pole kwa kuwa nimekuumiza kihisia Ayanda. Lakini siwezi kuwa na wewe. Wewe ni mrembo sana na unastahili mwenye hisia zaidi. Unastahili kupendwa kwa furaha na uweze kufurahia maisha yako. Lakini mimi siwezi tena. Siwezi. Wakati huo Nila ni pombe yote ilikata. Maneno yake yaliniumiza sana. Nilibaki kimya tu. Sina namna tena. Na tayari nimeshaujua ukweli. Msikilizaji, upande wangu nilihisi pengine jamaa ameleft group. Nilijikuta na mhurumia sana. Nilichokitaka na kukitarajia walau siku moja nitakuwa naye, ndio hivyo tena haiwezekani. Yeye mwenyewe anasema haiwezekani, sasa kwa nini ulazimishe eti? Mapenzi sio kulazimisha. Basi sikutamani kuendelea kuwa pale muda ule ambao ulikuwa umeshaenda sana, usiku mkubwa sana. Nilimwambia Nolan kwamba it's enough, inatosha. Naomba unisamehe mimi pia kwa sababu sio tatizo langu bali tatizo ni moyo. Aibu zimenijaa mimi. Nimeinamia chini tu, nitaongea kitu gani? Ndipo nikamwomba Nolan aweze kuniruhusu basi niweze kuondoka nyumbani. Siwezi tena kukaa pale na mtazama vipi usoni mtu huyu. Msikilizaji, usiku huu Nolan aliweza kunizuia kabisa kuondoka nyumbani kwake, japokuwa nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini ndio hivyo tena, boss kasema, alafu na muda nao ulikuwa umeenda sana. Kwa hiyo ilibidi nilale hapo kwa mara ya kwanza. Niliweza kulala usingizi wa mangamungamu sana, yani ule usingizi wa maruerue, yani unaamka kidogo unachungulia saa, kwa sababu hofu na mashaka kuhusu nyumbani kwamba nitawaambia nini kesho pale ambapo nikiwauliza kuwa nililala wapi. Mimi niliwaza hadi nikapitiwa na usingizi mzito sana hadi kulipopambazuka, japo mama yangu nyumbani alikuwa ananiambia kwamba msikilize bosi wako, jitume, siku moja utapandishwa cheo na mshahara, basi kufahamu kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi gani. Asubuhi na mapema sana niliamka, ilikuwa ni bado jua halijachomoza, kwa hiyo nilitoka mule ndani hadi sebuleni. Lakini nilishangaa sana, nilikuta kila kitu kipo tayari. Yani nyumba iko swafi, iko swadakta kabisa, imepangwa vizuri. Kumbe bana huyu jamaa Nolan aliamka mapema sana siku hiyo, sija alfajiri. Alikuwa na muandaa ndugu yake. Yani ile kumuogesha, kumweka sawa, yani hivyo tu. Yani Nilan
ni kama mtoto mchanga, nafanyiwa kila kitu, sijui mnaelewa kufanyiwa kila kitu nyie? Nilishangaa sana namna Nolan anavyomhangaikia ndugu yake kwa udi na uvumba. Ayanda, umemkaje lakini? Aliweza kunisalimia Nolan baada ya kuniona nimesimama na shangaa tu. Aniko salama boss. Vipi kuhusu wewe na Nilan? Baada ya salamu Nolan aliweza kunikaribisha mezani kwa ajili ya kifungua kinywa. Nikamwambia hapana Nolan, nitakunywa nyumbani. Naomba niwahi kwa sasa. Nimelala, yani naomba niwahi tafadhali. Hapa yenyewe sijui hata nitasema kitu gani nyumbani Nolan. Sawa Ayanda. Basi naomba nikupeleke tafadhali. Hapana Nolan. Vipi kuhusu pacha wako? Atabaki na nani hapa? Nilimuuliza Nolan. Ayanda, unajua siku ya leo sitoenda kazini. Kwa hiyo nitakuwa hapa tu kumwangalia ndugu yangu ili wewe uweze kupumzika, sawa? Nitakupeleka nyumbani kisha nitarudi hapa hata kama nikiwa nimechelewa kidogo. Mimi sikumpinga Nolan, tulifika nje hadi ndani ya gari, taratibu tulifika nje ya geti na kuanza safari ya kuelekea nyumbani. Yeye ndiye ambaye alikuwa dereva. Tulitembea umbali mrefu kidogo kutoka pale nyumbani kwake. Nolan taratibu njiani alianza kupunguza mwendo na kusimamisha gari yake pembeni mwa barabara. Nikamuuliza kulikoni, mbona umesimamisha gari wakati nimekuambia mimi nataka kuwahi? Ndio maana mimi nitaka nikwambie pale nataka kurequest haraka niweze kurudi nyumbani. Nimelala nje na nyumbani Nolan. Nolan aliweza kunitazama usoni na alionekana ni mtu ambaye hana raha kabisa. Yaani kama ana kitu fulani kinamsumbua katika akili yake au ubongo wake. Nikamwambia Nolan, usijali kuhusu kile ambacho kimetokea jana. Mimi nimekubali matokeo na kila kitu kimeshaisha jana Nolan. Mimi nashukuru kama umenielewa Ayanda. Mimi nashukuru sana. Lakini Ayanda, ulifahamu vipi kama siku ya jana ilikuwa ni siku yetu ya kuzaliwa mimi na pacha wangu? Aliongea Nolan kwa sauti tulivu, mkono mmoja ameushika usukani wa gari na mkono wake mwingine ameamua kulishika bega langu. Akaanza kuzungumza zaidi na kusema kwamba najua ni wewe Ayanda ambaye uliweka keki chumbani kwa Nilan na si mwingine ambaye uko pale ndani. Mimi nimekuamini wewe pale ndani uweze kuingia kila pahala na kutoa huduma zako. Tafadhali nahitaji kujua Ayanda. Kwanza nilishtuka sana, tayari nilishasahau mimi, ndipo nikakumbuka kile nilichokifanya jana. Ni kweli ni mimi nilifanya vile Nolan. Mimi ndio nilimnunulia keki Nilan na kuipeleka chumbani kwake. Nilikusikia pale ambapo ulikuwa unazungumza na marafiki zako kwa upande wa simu. Nilidhani kwamba ungeongozana na pacha wako mkafurahi pamoja. Lakini nilishangaa sana ulitoka peke yako kwenda kufurahia siku hii ya mfanano wa kuzaliwa na rafiki zako. Nilijisikia vibaya sana. Nilimwonea huruma sana pacha wako. Nikaamua kufanya vile kwa ajili yake ili nimuonyeshe kama kuna mtu ambaye anajali kuhusu yeye. Nolan, kwa mantiki hii naweza kusema kwamba wewe ni binafsi sana Nolan. Unajijali peke yako na kumsahau mwenzako. Hujali hisia za wengine. Ayanda, unamaanisha nini kusema kwamba sijali hisia za wengine? Wewe ni mtu mzima. Nolan alishusha pumzi nzito kisha akaniambia hivyo. By the way, mimi nashukuru sana kwa kile ambacho umekifanya, lakini samahani pia. Pacha hajala ile keki yako. Lakini nini? Lakini nini Nolan? Nilimkatisha juu Nolan, nikakumbuka niliacha na karatasi. Hamna kitu Ayanda, lakini ile keki nitakula mimi kama utajali. Nilitarajia hilo Nolan. Najua yule mwenzio hapendeki. Hajawahi kunipenda mimi hata siku moja, hata iweje. Niliongea kwa uchungu sana. Hapana Ayanda. Tunakupenda sana na tunakuhitaji sana kwenye maisha yetu, kwenye nyumba yetu. Na alafu Ayanda, mimi sio binafsi kuhusu hili. Na tangu siku ile ya ajali pacha wangu hapendi kelele kabisa wala mambo ya sherehe.
Ndio maana mimi niliamua kumwacha pale. Yaani mambo ya muziki, si sherehe, kelele, apendelee kabisa. Na mimi niliondoka vile kwa sababu kwamba niliamini kabisa kwamba yupo kwenye mikono salama. Kwa hiyo kama nilifanya hivyo na wewe ukachukulia tofauti, basi mimi naomba unisamehe sana Ayanda. Yaani kama ulinihisi hivyo, mimi nisamehe sana. Basi baada ya kuzungumza vile, Nolan aliwasha gari tena kuelekea nyumbani. Njia nzima tulikuwa kimya tu hadi tunakaribia maeneo ya nyumbani kwetu. Nikamwambia, tafadhali Nolan, niache hapa. Mimi nilishuka na kuondoka kuelekea nyumbani. Nilishakaribia kabisa, lakini sikutaka waone kama nimeletwa na mkoko pale, maana mama yangu mimi nilikuwa namjua kabisa. Angeona tule gari imefika pale tayari ningefika tu. Oh, ndio ulikolala huko? Namjua mamangu vizuri, yani fika kabisa namjua. Basi nilifika nyumbani, nilimkuta mama amekaa tu, na aliponiona alishtuka. Mwanangu, uko salama kweli? Mama yangu hakuniuliza maswali mengi sana. Nikamwambia, mama, jana kazini tulipata dharura, kwa hiyo tulitoka nje ya mji kidogo. Ni mambo ya ofisi tu mama. Kwa hiyo ikanilazimu kuchukua nyumba wageni kulala huko. Masikini ya Mungu, nilijaribu kumdanganya mama yangu. Jamani, uongo unasaidiaga muda mwingine. Ila siku moja ipo siku, yani kitakuja kuniramba tu. Mama yangu sasa baada ya kusikia mambo ya ofisini tena, mambo ambayo anapenda yeye, hakuwa na maneno mengi. Jamani mwanangu, unatoa taarifa mapema basi. Unatupaga pressure kweli Ayanda. Yani hata message au kupiga simu. Mama, yani tulikuwa busy, kulikuwa na research fulani. Basi niliingia chumbani kwangu kupumzika, yani sikutamani kufanya chochote muda ule. Siku ile ilipita nilishinda nyumbani mimi mawazo tele kichwani mwangu. Kichwa yangu kaa boga, yani is like a pumpkin, yani kiukweli hamu kuendelea hata na ile kazi ilianza kuyeyuka taratibu. Nilitamani kabisa kuiacha ile kazi kwa kile kitendo kilichotokea, lakini naanzaje kuacha wakati sina kazi tofauti na hiyo? Je, nitamueleza nini mama yangu ikiwa hajui chochote kuhusiana na ile kazi ambayo nilikuwa naifanya? Hakuna atakayenielewa. Basi niliweza kudhamiria kujikaza tu hivyo hivyo, kuvumilia madhila ya pale ndani, kuendelea kuifanya ile kazi. Siku hii nilishindwa kutwa nzima. Nimelala tu hadi majira jioni. Yani umekaa tu ndani unasikia tu jogoo huko nje unawika. Kokoriko. Ndipo jioni nilipoamua kutoka nje kunyosha miguu tu nje ya nyumba, maana hata macho yote yalikuwa yanauma kwa ajili ya kutokuona mwanga kwa muda mrefu. Maisha yaliendelea, siku zilisogea. Niliendelea kufanya kazi kwa ile nyumba ya Nolan, japo sikuwa na ile willing kabisa. Yani kama ilivyokuwa mwanzo, kuna kamudi fulani kamekata hivi. Unajua kuna ile appetite kufanya kazi na kata. Kwa hiyo muda wote nilikuwa najishtukia tu, sina amani, nafanya kazi tu bora liende. Sometimes chakula napika chumvi imepitiliza, imekaa kushoto. Nikipika jamani vitafunwa hamira imezidi. Yani mtu fulani, yani siko tu kama vile nilivyokuwa mwanzo ile perfect. Kwa sababu huku ndani ya moyo wangu nikiwaza kwamba ipo siku nitaondoka tu, kwani siwezi kuishi maisha ya namna hii. Ndipo ambapo ugonjwa ulikuwa unatokea hapa. Nakumbuka siku moja majira jioni kabisa tukiwa mezani, siku hii niliamua kabisa kuzungumza na Nolan kuwa nataka niache kazi rasmi. Yani sitaki tena, sijali kama nani ataongea nini, si nyumbani mama atasema kitu gani, atanchamba nini, mimi sijali, lakini kuliko kuendelea kufanya kazi ambayo inaendelea kuniumiza mimi ndani kwa ndani. Baada ya chakula jioni hii nilipokuwa najiandaa kuondoka, kila mmoja akiwa katulia kabisa sasa, nakumbuka hata Nolan siku hii alikuwa bado yuko pale sebuleni. Moyo unaniambia kwamba niongee kile ninachotaka kusema au niache, lakini mdomo mzito kudadeki, yani kama ina ganzi hivi. Lakini kabla sijafungua kinywa kusema chochote, simu yangu iliita. Nilitazama kwanza. Ilikuwa ni namba ngeni. Sikutaka kupokelea pale, nikatoa sauti, nikamute na kutulia huku nikipiga hesabu za kuzungumza. Lakini simu ilikata na kuita tena. Kumbe Nolan ananitazama tu. Nilipokata na kumute ile sauti, Nolan aliweza kunizuia. Ayanda, pokea simu, mbona hautaki kupokea hiyo simu? Mimi tena, bosi katoa ruhusa. Nilinyanyua komwe langu hadi nje
nikapokea simu, sikutaka kupokelea pale bwana asikie ninachozungumza. Mambo mengine faraga bana. Basi mimi nilipokea simu, ilikuwa ni sauti ya upande wa pili wa simu. Sauti ambayo ilizungumza kwamba, Ayanda Gabriel, maombi yako ya kazi hapa GSS Company Limited yamekubaliwa. Kwa hiyo tutakupigia simu tena kwa kujuza ili kwamba uweze kufika na kujiandaa kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Asante, tukutakie maandalizi mema. Karibu sana GSS Company Limited. Hey, nilihisi kama ndoto. Moyo wangu ulifanya papa. Hey, ilibidi niulize tena, umesema nini? Samahani. Yule mtu alijibu kwa upande wa pili kwamba ulichokisikia ni kweli Ayanda. Kwa hiyo jiandae muda wote ule tutakupigia simu tena, kwa sababu katika watu 5 ambao tuliangalia interview zao na kuangalia CV zao tumekuchagua wewe. Msikilizaji, nikiwa kwenye sintofahamu, nikiwa pale nje nilianza kupiga ukelele bwana. Nimepiga ukunga mwenda azimie. Nikiruka jamani wewe. Kelele zilizomfanya Nolan akimbie nje haraka sana. Ayanda, kuna shida gani kwani? Umepata taarifa gani? Niambie Ayanda. Muda huo Nilan naye kumbe ametoka, yuko mlangoni na kiti chake cha kubonyezaga kile akinishangaa tu jamani. Niliona maajabu, huyo mtu naye ameanza ameanza kusikia ukujali kuhusu mimi. Ameanza afili kitu gani mpaka atoke mwenyewe nje. Kama chakula changu siku zote anakataa, nikimwongelesha ananiona kama mimi zimwi. Nilishindwa kujizuia kuongea. Nilianza kutoka na machozi tu ya furaha, na hapo ndipo nilipomchanganya zaidi Nolan. Ayanda, sema kweli basi. Nini kimetokea kilichokutoa machozi kiasi hicho? Ayanda, tafadhali. Nolan. Mimi. Jamani, midomo yangu ilikuwa inatetemeka, siwezi hata kuongea. Kumbuka hapo sikuwahi kumwambia chochote Nolan kama mimi nina degree zangu za uandishi wa habari. Yani hajui chochote kuhusu mimi, hajui kunihusu mimi, hajui kuhusu profile yangu mimi. Sijawahi kujieleza. Nikamwambia Nolan kwamba mimi nimepata kazi. Kazi gani Ayanda? Nolan aliendelea kuuliza. Wakati huo tuliweza kurudi ndani na kila mmoja alitamani kufahamu zaidi nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Miaka michache iliyopita sikufanikiwa kupata kazi. Ndio maana nipo hapa kwako Nolan. Nimehangaika muda mrefu sana. Nilikata tamaa kabisa, nikaamua kujichanganya mtaani kwa ajili ya kutafuta chochote kile kitu ambacho kitanifanya mimi niweze kuneemesha na kuridhisha tu mahitaji yangu. Na hapa Nolan, ninavyokuambia, nimepigiwa simu kwenye moja ya sehemu ambako nilishawahi kutuma maombi yangu siku nyingi sana. Kwa hiyo leo nimepigiwa simu Nolan kwamba ombi langu limekubaliwa. Nilizungumza huku nikizuia machozi ambayo tayari machoni mwangu yalizidi kutiririka bila kukoma. Kwanza, Nolan aliweza kunitazama na hakuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Akaniambia, Ayanda, kwa nini ukusema tangu mwanzo? Kwa nini ulikuwa kimya Ayanda? Hukuniambia ukaendelea kuteseka na kazi ambazo sio hadhi yako. Kumbe una elimu nzuri sana. Nolan alizungumza. Lakini nikamwambia hapana Nolan, kila kitu kina sababu. Nadhani sasa ni muda mwafaka wa mimi kuweka haya wazi, kuweka hadharani. Mimi sina cha kusema Ayanda. Zaidi na kupongeza na ninakutakia kila la kheri na mwanzo mzuri huko ambako unaenda. Lakini mimi nipo na muda wote ukinihitaji, kama kaka, kama ndugu ama familia, basi niweze kunishirikisha katika mambo mengine ambayo yatakuwa yanahitaji ushiriki wangu kwa ukaribu zaidi. Umeelewa Ayanda? Aliongea Nolan akiwa na huzuni sana. Basi muda huo sikuwa na cha zaidi. Ndani nilianza kujiandaa niondoke nyumbani nikiwa na habari njema kabisa. Nilimuaga Nolan, nilimpa hagi jamani la kheri, hagi la kwaheri. Kisha nikamsogelea na Nilan pale alipo, nikapiga magoti na kumuaga kwa heri Nilan. Basi mimi nilinyanyuka na kuanza kupiga hatua, lakini nilishangaa nashindwa kupiga hatua vizuri, kana kwamba kuna kitu kimenasa gauni langu. Niligeuka kutazama, ndipo nilipostaajabu ya Musa mimi.
Nilan kwa mara ya kwanza ameshika gauni langu huku akivuta. Nilishtuka mimi. Hiki ni nini tena? Nilan? Anataka kusema nini huyu? Kitendo cha Nilan kunishika pale. Yaani nilishangaa sana. Yaani mtu ambaye alionyesha chuki za waziwazi hapo nyuma. Mtu ambaye hakuwahi kula hata chakula changu. Mtu ambaye hakuwahi kunipa muda wa kunisikiliza pale nilipoonyesha kumpenda na kumjali. Mtu ambaye alionyesha kukerwa na uwepo wangu mimi ninapokuwa karibu naye. Leo anashika gauni langu. Yaani ukisikia ndo ile kushika pindo la nguo yangu eti nisiondoke. Nilishangazwa sana kitendo hiki. Taratibu nilipiga magoti tena mbele yake ili niweze kumsikiliza. Nilan, unamaanisha nini eti? Nilimuuliza Nilan kwa sauti ya upole sana, yenye hofu na unyenyekevu kwa mara ya kwanza. Nilan alijaribu kufungua mdomo wake kama anataka kuzungumza huku akibubujuka na machozi. Kitendo hiki mimi kiliniumiza sana msikilizaji. Yaani kuna namna hata kama ni wewe lazima ungetoa machozi. Mtu ambaye hawezi kuongea kabisa halafu hafla anapata hisia kali na kutamani kuzungumza jamani, lakini anatoa machozi. Yaani ni kama samaki aliyekuwa majini Nilan kwa muda ule. Lakini Nilan alijaribu tena kufungua midomo yake. Safari hii aliishia kugumia tu kana kwamba anapata maumivu makali sana pale ambapo alipojaribu kuzungumza. Uso wake ulionyesha dhahiri kabisa hasira za waziwazi dhidi ya mwili wake, kushindwa kufanya kile ambacho moyo wake ulikuwa unataka kusema juu yangu. Msikilizaji, siku hii nilijisikia vibaya sana. Niliumia sana kumwona Nilan akiwa katika hali ile. Nikiwa bado nimepiga magoti pale chini, nilishika mikono ya Nilan kwa mara ya kwanza iliyokuwa baridi na joto jingi. Lakini bado Nilan alikamata gauni langu kama mtoto anayehofia kuachwa na mama yake. Nye. Ana shida gani uleo eti? Najua kitendo hiki pia kilimshtua Nolan, pacha wake ambaye alisogea haraka sana kwa ukaribu. Nolan alionekana kuumizwa sana alipomwona pacha wake akiwa vile. Ayanda, naomba usiondoke tafadhali, aliongea Nolan kwa sauti ya chini sana. Acha Nilan atulie kwanza, Nolan aliendelea kusisitiza pale. Muda huo Nilan aliachia gauni langu kwa taabu sana. Alinyanyua mkono wangu wa kulia na kuweka juu ya kifua chake kwa upande wa moyo wake. Mapigo ya moyo wake yalisikika kupiga haraka sana kupita kawaida. Nilan alishindwa kuzungumza kwa kinywa chake, lakini safari hii moyo wake ulizungumza kile ambacho kilikuwa kinasadifu yale matendo ambayo alikuwa anafanya pale. Binafsi nilijihisi uchungu sana. Nilihisi kukabwa na kitu kooni mwangu. Machozi ilianza kutiririka usoni mwangu, sijui ni furaha ama ni huzuni. Mimi sielewi kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Nilimkumbatia Nilan kwa mara ya kwanza akiwa pale kwenye kiti chake. Wote tulijikuta tukibubujuka na machozi. Muda huo Nolan alikuwa karibu yetu akitutazama tu. Baada ya kimya kirefu kupita, nilijitoa kifuani mwa Nilan, nilifuta machozi yake, kisha nikafuta machozi yangu pia kwa sauti ya upole sana. Niliweza kumuuliza, Nilan, niambie unahitaji nini? Lakini majibu ya Nilan yalikuwa ni kunitazama tu kwa macho yenye hisia nzito ambazo hakuweza kuzitoa maoni mwake kwa maneno. Mtu ambaye hazungumzi kwa mdomo, moyo wake huzungumza zaidi. Hata muonekano wake, ile physical appearance, unaonyesha kabisa kwamba na kitu ambacho niliona kwa Nilan anahitaji kukizungumza. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza tangu miezi yote ambayo nimekaa pale nikifanya kazi kwa masononeko na masikitiko mikubwa sana. Nikamuuliza tena kwamba mbona umenizuia nisiondoke? Hautaki niende? Lakini kaka watu alikuwa kinitazama tu huku machozi yakimwagika bila kukoma. Tafadhali Nilan, usilie basi. Nitakuwa hapa leo, sitaondoka kwa ajili yako. Baada ya kusema maneno hayo,
Niliona Nilan akitulia, alisukuma kiti chake pembeni kidogo taratibu, akikigeuza na kukibonyeza tena kwa mara ya pili. Mara hii Nilan alianza kuondoka polepole kuelekea chumbani kwake. Tulibaki wawili pale sebuleni, mimi na Nolan aliyekuwa mbali sana kimawazo. Nolan akaanza kuniambia kwamba, Ayanda, naomba sana, hata kama umepata kazi kwa siku hizi ambazo bado haujaitwa kuanza hiyo kazi rasmi, tafadhali naomba wewe unakuja hapa nyumbani kwa ajili ya Nilan, kwa ajili yake tu. Na kuomba sana Ayanda, niko chini ya miguu yako kwa ajili ya hili. Lakini pia Ayanda, nataka tufanye tathmini ya mshahara wako ambao bado sijakulipa katika hiyo miezi ambayo ulikuwa unafanya. Sijui niseme nini, lakini wewe mwenyewe umekuwa shahidi Ayanda, kushuhudia kila kitu alichofanya Nilan. Alizungumza Nolan akinitaka niendelee kuja nyumbani kwake kwa ajili ya mdogo wake. Nilikubali na kumwahidi kwamba nitakuwa nakuja kama kawaida na kuwasaidia kazi pia ndani ya kipindi hicho ambacho itamlazimu yeye atafute mfanyakazi mwingine atakayechukua nafasi yangu. Basi nilimwaga Nolan ili niweze kuondoka nyumbani kwa sababu muda ulikuwa umeshakwenda sana. Lakini kabla sijatoka mule ndani, niliingia chumbani kwa Nilan kumtazama kama ameshakwenda kulala. Niligonga mlango na kuingia ndani. Nilikuta Nilan yupo kitandani amelala, huku mikononi mwake ameshika kipande cha karatasi, yani kama anasoma hivi. Nilisogeza karibu nikatazama na kugundua kuwa ilikuwa ni ile karatasi yenye ujumbe ambao nilimwandikia siku ile ya kumbukizi siku ya kuzaliwa. Kumbe ule ujumbe aliweza kuutunza, masikini ya Mungu. Yupo anasoma sasa peke yake akiwa chumbani mwake. Moyo kichaka jamani. Moyo fichio la siri, wahenga walisema. Yani huyu Nilan ni huyu aliyekuwa na amenionyesha chuki za waziwazi, anageuza uso wake pembeni, hataki hata kunitazama na kuziba masikio yake pindi alipokuwa anasikia sauti yangu, lakini leo analia kisa mimi nataka kuondoka. Ameumizwa na nini au nini kinamliza? Kubwa zaidi ni kitendo cha kuweka mkono wangu juu kifua chake. Jamani, nyie ananichanganya ukaka. Simuelewi ujue. Furaha yangu ya habari zile za kupata kazi ilikuwa imefifia ghafla sana baada ya tukio lile ambalo lilikuwa limetokea pale katika nyumba kina Nolan. Basi nilimsogelea karibu, nikachukua ile karatasi na kuikunja vizuri, nikaiweka chini ya mto aliyokuwa amewegemea pale. Nikashika kichwa chake huku nikikipapasa kwa ishara kumtuliza. Nikamwambia, tulia tafadhali. Mimi niko hapa. Nitakuwa hapa hata kama nitakuwa mbali, lakini nitajitahidi sana kuwa hapa kuja kukuona wakati wote Nilan. Nilizungumza wakati huo taratibu. Nilan alifumba macho yake na kushusha pumzi ndefu. Nikavuta shuka na kumfunika vizuri. Kwa muda huo kidogo niliona ametulia kabisa, yani kama amepitiwa na kausingizi kazuri kabisa. Hii ni maajabu. Kwa mara ya kwanza Nilan nashindwa hata namna kueleza vizuri. Nilihakikisha Nilan amelala, ndipo nilipotoka chumbani kwake. Nilimkuta Nolan naye pia bado yuko sebuleni. Yani naye hata hajatoka. Yupo tu anazunguka pale sebuleni kama mtu ambaye alikuwa anatafakari mambo yake fulani. Anaenda huku, anaenda kule. Na alishtuka baada ya kuniona pale. Ayanda, vipi hali ya Nilan? Aliuliza. Kamwambia yuko sawa tu na ameshalala tayari. Asante Ayanda. Asante sana kwa ule upendo wako ambao unaonyesha. Sasa unaweza kwenda kazini. Kumbuka tulichozungumza tafadhali. Naomba usikaidi katika hilo. Mimi niko chini ya miguu yako. Bila shaka Nolan, nitakuwa hapa kesho. Uwe na amani na uwe na usiku mwema. Muda ule nilitoka nje ya geti nikisindikizwa na Nolan kama kawaida, na siku hii hatukuwa na story mingi kama siku zote. Kila mmoja alikuwa kimya sana hadi nilipopata usafiri, ndipo Nolan alipoweza kurudi ndani. Nilifika nyumbani siku hii, nilikuta tayari wazazi wangu wameshalala. Niliingia hadi chumbani kwangu, nilioga na kupumzika. Kichwa changu kilikuwa kizito sana, yani hakirodi kabisa. Kuhusu habari mpya ya kazi na tukio zima la Nilan,
Yaani ilikuwa ni kama movie isidingo hivi. Nilipata usingizi kwa tabu sana, na nilipokumbuka jinsi Nilan aliposhindwa kuzungumza, niliweza kujisikia vibaya sana na kumwonea huruma yule mkaka. Swali ni kwamba alikuwa anataka kuzungumza na mimi kitu gani kaka watu? Alikuwa anataka kuzungumza na mimi kitu gani? Sikuwahi kufikiria siku moja kwamba ningeuona upande huu wa Nilan. Kijana mwenye kiburi na hasira muda wote. Kumbe amekuwa na upweke mkubwa sana ndani ya moyo wake kiasi hiki. Upweke ambao anashindwa kumweleza. Msikilizaji, binti Ayanda anakosa usingizi usiku huu akimwaza Nilan. Lakini pia upande wa Nolan naye hajalala. Usiku huu alikuwa akihangaika chumbani kwake kwamba Nilan ana maana gani kuifanya ile situation pale. Ina maana kwamba Nilan ameanza kuwa na hisia na Ayanda. Kitanda cha Nolan bwana kilikuwa ni kidogo, yani hakitoshi kwa usiku ule. Alikuwa anageukia huku, anageukia kule kana kwamba kulikuwa na mbu wengi. Hapana. Au kana kwamba anafinywa na lile godoro. No. Kila alipofumba macho yake, sura ya Ayanda pamoja na jinsi pacha wake alivyokuwa akihangaika mbele ya Ayanda vilikuwa vinamjia. Alishika gauni lake. Alishika mkono wa Ayanda. Akaweka kifuani mwake. Hapo kwenye kuweka mkono kifuani ndipo palipo nichanganya zaidi. Yalikuwa ni mawazo ya Nolan, na ndipo ambapo alipokuwa anachanganyikiwa. Nolan alianza kuhisi na kuona ukweli uliokuwa umejificha nyuma ya matendo yale aliyokuwa anafanya Nolan kwa Ayanda. Kwa hiyo yale yote hayakuwa ni chuki. Nolan aliendelea kunong'ona peke yake tu, anajiuliza na ajijibu mwenyewe. Huku alitazama dirishani. Nilan alikuwa akihangaika kwa sababu hataki Ayanda aondoke. Maneno haya aliweza kurudia kuzungumza huku yakimuumiza sana moyo wake. Yaani anaumia kweli. Kwa mara ya kwanza Nolan alianza kuhisi hofu kubwa ya kumpoteza Ayanda mbele ya macho yake. Hofu ya kuchelewa kueleza ukweli wa hisia zake. Basi Nolan alifumba macho yake waziwazi, na kumbukumbu zilimjia za usiku ule uliopita. Alikumbuka jinsi alivyomkatalia Ayanda kwa ukali na kumfukuza chumbani kwake, akijifanya hana hisia juu yake. Aliamini anafanya jambo sahihi ili kulinda uhusiano mzuri na imara kwa pacha wake. Yaani hakutaka kuona pacha wake aone kuwa yeye ana furaha katika maisha, tena furaha mapenzi na Ayanda, ili hali upande wa Nilan hawezi tena kutokana na hali aliyokuwa nayo, hali ambayo ilisababishwa na hayo mapenzi ya Nolan. Nolan aliamini kuwa pacha wake Nilan hawezi kuwa na hisia, hata hawezi kamwe kuwa na mwanamke maishani mwake. Sasa aliendelea kujiuliza pale kwamba ina maana maneno yote aliyokuwa akimwambia Ayanda kuwa anampenda sana, ana hisia na yeye, alafu Nolan kujifanya kuwa hana hisia. Maneno yale yalianza kumuumiza kijana Nolan. Lakini pia mbona mimi nampenda sana huyu binti? Alisema kwa sauti ya chini iliyojaa majuto kwamba nilishindwa kuwa mwazi kwa Ayanda. It's too late, nimechelewa. Lakini ninao nafasi tena. Moyo wa Nolan upande wa pili ulimkumbusha hali ya Nilan alipokuwa akiwaza hayo. Pacha wake aliyekuwa akipitia maumivu makali na mabadiliko ya hisia ambayo hata yeye mwenyewe hakuyafahamu vizuri. Nolan alikuwa wazi akiwaza kwamba amechelewa. Pili, kama atalazimisha kufungua moyo wake kwa Ayanda kwa sasa, kila kitu kingeharibika kati ya watatu hao. Usiku huu Nolan alibaki macho yakiwa yanakodoa tu hadi alfajiri. Aliweza kuutazama mwanga hafifu pale dirishani mwake, na kwa mara ya kwanza Nolan alikubali ukweli ambao alikuwa akiukimbia kwa muda mrefu sana. Ni kwamba alikuwa amempenda Ayanda kwa dhati. Msikilizaji, mambo yamepamba moto, mambo ni fire ndani ya mjengo. Ayanda yuko njia panda
Ayanda yuko njia panda, kazi mpya kapata na mauzauza mapya Nilan yametokea. Nolan naye kwa upande wake haelewi kama anastaki nataka kama kuna vijisia fulani vinamjia. Lakini Nilan pia na jambo lake moyoni anatamani kuzungumza. Amwambie Ayanda sijui ni mapenzi, sijui ni kitu gani, sijui ni kumshukuru, sijui anataka kuomba radhi kwa yale yote ambayo alikuwa akimfanyia Ayanda. Hatujui bado. Kwa maana hawezi kuzungumza chochote. Yaani hawezi kuzungumza chochote. Ajiongeze basi hata andike hata ujumbe amweke wazi binti wa watu kuliko naye kumwacha dilema pale. Ili watu wapate amani. Nilan wewe. Moyo kichaka cha siri basi. Tungejua Nilan utuambie basi hata ungetuandikia kwenye karatasi simulizi ishe hapa. Unajua unaweza kumuona mtu anafanya mambo ya maana sana au ujinga au mambo ya ajabu, kumbe kuja kufungua moyo wake ndio utajua ukweli halisi. Lakini pia upande wa Nolan yani kijana ambaye anapata wivu kwa pacha wake. Baada Nilan kuchukua mkono wa Ayanda na kuweka kifuani sehemu ya moyo, sehemu ile ya veina artery, Nolan anaona kabisa amepoteza, atampoteza Ayanda kwa uzembe huyu, kwa kuficha ile siri ambayo uko nayo moyoni. Haya sasa, Nolan anahisi kwamba anapokunywa tonge mdomoni na pacha yake, Nolan atamwonea wivu pacha yake, kwamba kwa kumwonea wivu kumchukia kiasi hicho kisa mrembo. Utakuja kuniambia kwa nini P-Square walitengana wale Peter na Paul? Kwa nini walitengana? Kwa ajili ya mapenzi. Watu ambao wamekaa katika mfuko mmoja lakini mapenzi yanakuja kusambaratisha. Haya sasa, majuto ni mjukuu kwa Nolan. Naomba ubaki papo hapo tufahamu yajayo, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Katika sehemu ya 4 ambayo nitakuwekea hapo. Usiende popote, baki na mimi hapa kwa kubonyeza kitufe cha subscribe na alama ya kengele ili kuruhusu pale ambapo nitakuwekea simulizi basi uweze kufahamu kwamba ni simulizi gani ambayo imekujia kwa wakati huo. Kubwa zaidi ni kucomment kwa wingi kama ambavyo nafanya. Jamani, mko wachache sana ambao mna comment wachache sana. Tuweke comment za kutosha. Yaani kila ambaye anasikiliza, please niambie unasikiliza simulizi kutokea wapi. Comment jamani, hamjui kabisa kwamba huwa zinanipa nguvu sana. Yaani please comment zinanipa nguvu sana. Hii leo niweke wazi kwamba comment zinanipa nguvu sana, kwamba unasikiliza kutokea wapi. Unasikiliza kutokea Bujumbura, unasikiliza kutokea Kisumu, unasikiliza kutokea UK, kama mama yangu Zena Hafman ambapo amekuwa akifanya siku zote, yeye anasikiliza kutokea Italy. Kama unasikiliza kutokea USA, just tell me. Oman, Saudi, Dubai, everything is easy. Kama una time hapo na comment jamani, nipate nguvu. Lakini pia simulizi ya Danga Mchepuko sehemu ya 2 pia nitakuwekea, ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho. Hii ni simulizi fupi. Yote kwa yote ni kushukuru sana kwa kuendelea kurahani simulizi kutoka Chilimo Simulizi, na mpaka sasa hatuna la ziada. Tusikilize tu ama tusisite kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho, nayo itakujia hapo kesho mapema. Final touch. Yaani hii sio ya kukosa, kuna mambo mengi sana. Hivi unafikiri kwamba Nilan atatuambia kitu gani? Au Nilan anahuzunika na nini eti? Ana kitu gani ambacho amekificha? Kuna kifungu gani cha maneno ambacho kina herufi kubwa tunataka kukifahamu hapa? Lakini je, Nolan atakuwa na ukaribu upi? Wakati wenzako wewe unakiona cha nini, wenzako wanawaza watakipata lini. Binti kasema naondoka, kapata kazi, nyumba ishakuwa ya moto, Nolan anawaza. Tukutane katika sehemu ya 5 bana. Nitaongea sana mpaka mtakasirika. Bye. Niwaache. Naomba niwaache. Kwaherini.